Mimi kwa macho nikiwa mtoi nimetoa nimeiosha nimeanika. Kuchukua macho kwa makauka nimerudi. Kurudisha jioni mazako na drinki. What's gaddy job hii? Kwanza ni rombos. Wachikika hii job hii ni rombos. Ukiweka hivi jo 9 meters unacheza nini? 9 meters nini? Hii ni 9 meters. Wanasema utaanza kusikia sasa sio wasikia sana kwa nusu mishi. Sasa ukiniambia hii na hii certificate name ni gani? Bali ni mbona mimi? 9 meters ngapi? Hii ni kitu ka 3 meters. Ngoja nikuone. 4 meters. Wewe 3 ni homa sana. Acha hiyo. Acha hiyo. Hii ni long time sweet. Times weza kuzimishika. Sasa mina kuambia. Kwa kunywa maziwa. Chakeni rana. Majulizi wazungu wametoka wapi? Hamjui? Hai. Wacha. Majulizi wanaituaje? Mama jamesi wanaituongo white man. Kwenye kwenye. Wanaituongo white man? Kwenye. Hai. Hata mimi juzi. Nimetaka kuoga ni aje ni aje. Kusema lazima nikuwa kama white man. Kwenye mingia kisiagi. Hiki siagi ya nini? Hiyo kuzungusha mtumishi. Najua, najua. Ila mama hapo. Hii iko fine. Nimepiga kisini. Mahindi hapo. Kwa white. Nichukua maji. Mix mix ndani kidogo kidogo nimeingia kwa bafu. Si nimeanza kukoroga. Simekuwa white. Buda nimeoga nayo. Sio kwa kwa white man hapo. Mimi nimetoka hivi kwa nyumba. Nasikia majama jamaa ananiita. White man. Hapo ndo nilikuja kugundua wazungu wanatoka kwa unga. Wenye zako zimeshika. Sasa kumaanisha jina yake ni white man. White kabisa ndio jina. Hai re buda. Jina kweli. Ah, wewe kufai, wewe kufai kweli. I'm going to go to the house. Ado irada nini?